Oh!
acha niwaambie. Nyinyi mko na ndume hapa inaitwa Matias Robi. Nataka msimame pamoja na yeye. Tuhakikisha tunapata kaunti yetu ya Mbeya Kuria kaunti. Na mimi nikiwa kama kijana wenu na wahakikishia, nimesimama na William Samoei Ruto na Matias mpaka mwisho. Naona mnafurahi sana, si ni kweli? Atupangwe ngwe, si ndio? Sisi tunasema rais wetu mteure honorable William Samoei Ruto, hongera sana. Sisi tunajua mheshimiwa wetu Matias Robi Nyamabe wako naye sako kwa bako, wakiingia pale watupatie kaunti yetu, si ndio jamani? Atupokee raja, si ni kweli? Tunapitia masaa tunaona Nairobi, si ni kweli? Sisi hatutuishi, si ndio? Pamoja na Mungu atubariki tupate kaunti yetu kwanza kwa na mbele. Sina jamani. Mungu abariki. Kwamba siku ya leo imekuwa siku ya furaha kwa watu wetu wa Kuria yote Kuria East na West. Nafikiri naibu wa rais pale alipo anaenda kuona kwa ishara peke yake kwamba ni jinsi gani wa Kuria wanampenda. Ya kwamba kama kijana wake hapa ground tumehakikisha kwamba tunasimama na yeye na Mwenyezi Mungu amesimama na yeye. Kitu ambacho tunahitaji kikubwa sasa kutoka kwake ni baada ya yeye kuchukua ushindani ahakikisha ya kwamba anatekeleza yale ambayo alituomba. Kwa hiyo mimi nataka kuomba kwamba kwa hiyo mimi nataka kuomba kwamba mheshimiwa naibu wa rais tunampenda bure. Na hatukumpenda kwa sababu ya jambo lolote. Kwa sababu alionekana kwamba yeye ndiye anatupendelea. Ya kwamba akichukua atakupatia kaunti yetu. Na furaha hii tulionayo kama Wakuria na kama watu wote wa
watakuwe maana wa Kuria wamesimama na daktari kuanzia siku ile ya kwanza. Maana yeye alituonyesha upendo na sisi tukasema bila kupenda lazima tutampenda hivyo hivyo mpaka kwa debe. Na tulipa kura za kutosha na leo tunasherehekea ushindi. Thank you.